Ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kwa wale watu ambao wanafuatilia sana historia ya nchi ya Tanzania, watafahamu ya kwamba mnamo mwaka wa 1982-83 kuliwahi kutokea mapinduzi. Kuna baadhi ya makomando kutoka serikalini walihitaji kumpindua rais wa wakati huo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini mwisho wa siku makomando hao walitiwa nguvuni. Komando alioongoza mapinduzi hayo anafahamika kwa jina la Mohamed Tamimu. Huyu ndio yule komando ambaye Fidel Castro, rais wa Cuba, aliweza kumkubali kweli kweli. Komando huyu Mohamed Tamimu alipanga njama ya kuweza kumpindua rais Nyerere madarakani, lakini mwisho wa siku kilichompata ni kifo. Je, ilikuweje? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Bongo Super Media kila siku. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Najua unaifahamu ile story inayozungumzwa sana mitaani kwamba rais wa Cuba Fidel Castro aliwahi kusema kwamba Tanzania impe komando mmoja tu, alafu na yeye aweze kuwasaidia wanajeshi 100. Kwa maana rais Fidel Castro alikubali sana uwezo wa komando aitwaye Mohamed Tamimu. Huyu ni komando kweli kweli aliyewahi kutokea hapa nchini Tanzania. Anasifika kwa uhodari wake. Rais huyu wa Cuba Fidel Castro, kiongozi wa mapinduzi ya Cuba, alifanya ziara yake rasmi kabisa nchini Tanzania mnamo mwaka wa 1977, ambapo alikubali na kuunga mkono juhudi za makomando wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Ziara hii ya kwake Fidel Castro ilifanyika baada ya rais Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania kutembelea Cuba mnamo mwaka wa 1974, na ilikuwa ni sehemu ya ushirikiano wa kihistoria kati ya nchi hizi mbili. Kwa maana hapa rais Nyerere ndio mtu wa kwanza kabisa kwenda Cuba, kwenda kuonana na rais Fidel Castro, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1974, na Castro akaona isiwe tabu, na mimi nitakwenda kumsalimia ama kumtembelea rafiki yangu huyu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na kweli Castro akawasili nchini Tanzania mnamo mwaka wa 1977, na Castro ndipo alipoweza kuona uwezo mkubwa wa komando Mohamed Tamimu mpaka akamtamani komando huyu. Sasa basi, wacha tuangaze mkasa mzima. Ulikuweje mpaka komando huyu Tamimu akataka kuipindua serikali? Ilikuwa hivi. Komando Mohamed Tamimu alikuwa ni kiongozi muhimu katika jaribio la mapinduzi lililofanyika nchini Tanzania mnamo Januari ya mwaka wa 1983. Alijulikana kwa ujasiri wake na mchango wake katika historia ya kijeshi ya Tanzania, kwa maana alikuwa ni komando hodari sana, na alikuwa ni komando aminika ama komando ambaye anaaminiwa sana na jeshi la Tanzania. Maisha na maandalizi ya mapinduzi yalikuweje kwa upande wa wale makomando ambao waliamua kuliasi taifa? Ilikuwa hivi. Komando Tamimu alikuwa na cheo cha captain katika jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa maana JWTZ, na alikuwa sehemu ya kundi lililopanga kuipindua serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpango huu ulijulikana kama kesi ya uhaini 1985, ndivyo ambavyo iliitwa, na ulijumuisha wanajeshi pamoja na raia waliokuwa na malengo ya kubadilisha utawala wa nchi. Kwa maana makomando mbalimbali waliweza kuhusika katika mpango huu. Alikuwepo mwamba huyu Mohamed Tamimu, Eugene Maganga, Zakaria Hanspop na wengine mbalimbali walihusika katika mpango huu, lakini mtu ambaye walikuwa wakimtegemea zaidi ni komando Tamimu kutokana na ubora na mafunzo aliyokuwa nayo. Katika maandalizi ya mapinduzi, nyumba mbili, moja iliyopo Kinondoni na nyingine Masaki, zilikuwa ni sehemu za kupanga njama hizi. Kwa maana makomando hao walikuwa wakikutana katika nyumba zao mbili, moja ya Masaki, nyingine iliyopo Kinondoni. Komando Tamimu alikuwa na jukumu muhimu sana katika kupanga na kuratibu shughuli za kijeshi zinazohusiana na mapinduzi hayo. Kwa maana wanajeshi wenzake komando Tamimu walimwacha kila kitu. Hii ndio taratibu. Kutokana na utaalamu wake na ufundi wake katika masuala ya mapinduzi, basi yeye anaweza kuratibu kila kitu. Hivyo yeye ndio walimwachia aratibu kila kitu. Lakini kutokana na taratibu hizi, kama ambavyo nafahamu kwamba hapa duniani hakuna siri, intelijensia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliweza kubaini kwamba kuna waasi ama makomando kutoka katika jeshi lake wanataka kuweza kumpindua, kumtoa madarakani. Hivyo Rais Nyerere alikuwa yuko nje nchi. Aliporudi tu
aliambiwa na wale watu wa usalama wake ni kwamba anyoke moja kwa moja aelekee Butiama, aende nyumbani, asikae Gogoni jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni shida kwake. Hivyo waliweza kusanukia mtego huu. Lakini Komando Tamimu Eugene Maganga Zakaria Haspob wao hawakugundua swala hilo. Haya bwana, jaribio la mapinduzi na kifo cha Komando Tamimu kilikuweje? Ndio tunakwenda kukiangaza hapa. Ilikuwa ni tarehe 6 Januari mwaka 1983 wakati njama za mapinduzi zilipokuwa zikiendelea. Taarifa zilivuja na vyombo vya usalama vilianza kuwakamata wahusika. Komando Tamimu alikamatwa nyumbani kwake Kinondoni Mkwajuni. Alijaribu kutoroka kwa kuruka ukuta na kujificha katika gari la mizigo lilokuwa limebeba masanduku ya bia. Hata hivyo, mapigano yalikuwa ni makali kweli kweli baina ya Komando Tamimu pamoja na watu wa usalama wa Rais Nyerere. Mapigano yalikuwa ni makali. Majibizano ya risasi yalikuwa ni makali na walipigana kwa muda mrefu kweli kweli. Kama ambavyo nafahamu kwamba Komando Tamimu alikuwa ni mtu hatari, hivyo walipambana kwa muda mrefu na mwisho siku Komando Tamimu alizidiwa na uhai wake ukaondoka katika mapambano hayo, na hapo ndipo ambapo alifariki Komando Tamimu. Hivyo hii ilikuwa ni kesi ya uhaini. Baada ya kukamatwa kwa wahusika, kesi ya uhaini ilifunguliwa dhidi ya watu 19 wakiwemo wanajeshi 14. Kesi hiyo ilianzisha kusikilizwa na jaji kiongozi Nasoro Mzavas katika mahakama kuu jijini Dar es Salaam mnamo Januari 21 mwaka 1985. Ndipo ambapo kesi hiyo ilipamba moto. Washtakiwa walikabiliwa na mashtaka mbalimbali na kesi hii ilijulikana sana kutokana na umuhimu wake katika historia ya kisiasa ya Tanzania. Kwa maana Komando Tamimu ndio mtu wa kwanza kabisa intelijensia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumtia nguvuni na mwisho siku kumuondoa, kwa sababu yeye ndio alikuwa tegemezi ya makomando hawa wengine ambao waliweza kukimbia nchini Tanzania lakini walikamatwa. Hawa kina Eugene Maganga Zakaria Haspob ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika njama, lakini walipopata habari ya kwamba Tamimu tayari is dead, wakaona kabisa hapa hatuwezi kusalia katika mazingira haya, ni bora tutoroke. Lakini walitoroka na mwisho siku mbio za sakafuni uishia ukingoni, kwa maana walitiwa nguvuni na walikuja kufungwa maisha mpaka pale rais wa awamu ya pili kutoka hapa nchini Tanzania, hapa na mzungumzia hayati Mzee Mwinyi, alipotoa ruksa ya watu hawa kusamehewa, ndipo wakatoka katika vifungo vyao. Hakika huo ndio mkasa ambao ulimkuta Komando Mohamed Tamimu. Mtazamaji Bongo Sapa Media, wewe maoni yako ni yapi? Unaweza kuandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ulikuwa ukiufahamu mkasa huu wa komando huyu? Unaweza kuandika hapo katika sehemu ya comments. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye. Mpaka wakati mwingine tena.